Hakuna mtoto mmoja mimi. Hakuna mtoto hapa hata mmoja. Ni bauza wa ndio wa kidamu. Nani amekuandika kazi? Ni mwenye Casavera. Huyo ndio anamdai pesa. Sawa. Mpigie, mwambie kuna mtu anadai pesa hapa. Sawa, naingia. Ita bakara kwa utaita. Sema jo. Haina shida bro, chukua hiyo kifanya hiyo. Mimi nimekuja kwa mita hapa. Wacha unifike. Kuna mama bro, wewe mpigie. Niaje bro. Tonko babu. Tonko babu. Kuna mtu kwa hiyo. Hakuna mtu. Mpigie simu mwa kuna mtu anadai pesa kwa hapa. Sawa, naona umefunga na kwambia mfunge. Eh bro. Nini? Nadai pesa yangu wewe, wewe ni mongera wewe. Uje kesho kama mwenyewe. Oh, yes kwa kufanya kazi uko wapi? Niliongera wewe. Niliongera wewe sio kufanya kazi. Niliongera wewe sio kufanya kazi. Sasa unakuja kufanya nini hapa? Wewe unafunga mlango jia nini? Umefunga jia nini? Hebu niambie. Sawa. Mpigie. Mwenye amekuandika kazi, mpigie mwambie kuna mtu anataka kazi hapa. Sijalipo pesa yangu. Sawa. Ndio nimekujia. Pigia mdosi, mwambie kuna mtu anataka pesa yake hapa. Sawa. Niambie kila ananiambia. Sawa, nimetulia. Asiponipatie do yangu, nenda pale kwa DJ, nachukua mixer nenda nao home. Mwambie DJ BASH nachukua mixer. Ukimlipa pesa yake atarudisha. Sawa, nipigie simu sasa. Usikate bro, usikate. Hata wajifanya wajanja sana. Tusiende social media tumtaki mwana ma customer yenu. Mpie, pigie Sonko mwambie BASH, waniambie acha kusome message. Acha kusome sai. Tulia. Tulia kusome message bro. Usiwe na kelele mambo huu. BASH anakuja nyonyonyo. Acha nikushow. Message ndio hii. Iza bro. Za social media wacha kaka. It's not healthy. Please pull down those posts. It's not healthy. You'll get your payment by 11. You don't go ahead and do what you want. Send saa 8 usiku. Sawa? 11 ishapita. Ah, siongee na wewe bro. Nimekuonesha message. Sawa? Sino umefunga mlango? Sino umefunga mlango? Si ndio? Mwenye anakuambia ufunge, mpigie, mwambie kuna mtu anataka pesa yake pesa hii. Show. Nimekupatia 10 minutes. Pigie umwambie kuna mtu anataka pesa yake sasa hii. Mpigie. Mpigie bro, wewe ufunga mlango. Kasi hivyo tunaruka. Sawa? Mpigie mwambie mwenye anakuambia ufunge mlango. Mwambie niaje boss. Na mimi nafunga mlango lakini kuna msataka pesa hapa. Nimetulia. Kwa nini nitulie? Nakwambia 10 minutes kwa utulie. Siongee na wewe tena.